Siku zote tunasema si mchezo kukosa michezo kwenye darubini, hivyo basi tucheze sote michezoni. Naitwa Timothy Kipnusu. Nangwananga ni taarifa kwamba timu ya taifa ya Kenya iliyoshiriki kwenye makala ya pili ya mashindano ya riadha ya bara Afrika kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18 na 20 iliwasili nyumbani leo kutoka jijini Ndola, Zambia. Ilikomaliza ya tatu nyuma ya Afrika Kusini na Nigeria. Kenya iliyoakilishwa na wanariadha 48 kwenye mashindano hayo ilizoa jumla ya nishani 32, dhahabu 12, fedha 8 na shaba 12. Timu ya taifa ya Kenya iliyoshiriki kwenye mashindano ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18 na 20 imerejea nyumbani leo na jumla ya nishani 32. Miongoni mwa wanariadha waliotoa nishani za dhahabu kwenye mashindano hayo ya siku tano ni pamoja na Nancy Cherop aliyetoa dhahabu tatu kwenye mbio za mita 800, mita 1500 na mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji. Kelvin Kimutai kwenye mbio za mita 800 kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18, Penina Mutisia na Brian Kiptum kwenye mbio za mita 800 kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20, na Pamela Kosgei na Emmanuel Wafula kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji. Afrika Kusini ilitoa ubingwa wa mashindano hayo kwa jumla nishani 27 za dhahabu, 17 za fedha na shaba 13, ilhali Nigeria ikamaliza ya pili kwa nishani 17 za dhahabu, 9 za fedha na shaba 7. Ethiopia ilimaliza ya 4 kwa dhahabu 5, fedha 10 na shaba 6. Nayo Misri ikafunga orodha timu 5 bora kwa dhahabu 3, fedha 7 na shaba 3.